Nambayatab kot ne gingotin ngatuk ne bagomasata Julius Sunkuli kogochi computers tamana chega mogul wendi go tore tina richot and konet kate wito atiet en oret na teta ne ba moswang na teta. Kung arali en komasatan koma Sunkuli gole bagomanute ne ranigap imoni misingo chabunu komasatana kogir gole koi torchige agonet kate tutike teta en oret ne ba moswang na teta. Asego moch konyurin en kilchin en petu siek chemite tai. Kwa Youth Empowerment Center. Hiyo Youth Empowerment Center, watoto wanajifunza kompyuta. So hiyo shule iko mzuri hapo, nimekuta watoto wengi sana wanajifunza. Pia hata wanataka kutengeneza mahali ya kurekodi nyimbo. Na tumesema ya kwamba tunataka kusaidia watoto wetu wafaulu hivyo. Siku ya leo tunataka kuwapatia hao watoto computers kutoka hapa. Na kama uko na mtoto ambaye anakaa nyumbani, umwambie baada ya kukaa nyumbani kwenda huko ufanye nini? Computer, kwenda huko fanya computer. Na tena sorry. Actually tungeo hii baraza ingekuwa mrefu zaidi. Lakini mmesikia mheshimiwa rais akisema watu kuna kazi nyingi zimetokea nje. Watu au watu wasikilizwa naita majuu. Nchi zingine, Germany na nchi zingine. Na kurengana naye Ngorone, wale watoto wanatakikana, sio tu watoto ambao wamesoma sana, lakini watoto ambao wanajua kufanya vitu kutumia nini, mikono yao. So sukumeni watoto wajue driving, sukumeni watoto wajue kutengeneza pipe ya maji, sukumeni watoto polytechnic hii ijae, wajue ili wajitayarishe kwenda majuu. Kwa sababu bila hiyo haiwezekana. So sisi katika CDF tutatoa pesa ya kuhakikisha kwamba tumefundisha watoto katika polytechnic zetu. Kwa hivyo nafikiri sasa kwa hayo mengi ungependa Kesto ege